Na jameni, kila wakati hawaelezei ukweli. Mwaka huu nilikuja nikaelezea Wakenya vizuri. Laina anasema anaenda uchaguzini na afanye siasa. Kwa miezi minane walikuwa kwa boardroom. Laina, Kalonzo, Mudavadi na mtu anaitwa Changula. Wanagawanya ni nani atakuwa president, nani atakuwa deputy president. Wanangangania mnyama hako kwa kichaka, wanagawa vile watakula yena hako kwa kichaka. Muda ukawa leo mumesoma gazeti. Raila Odinga anasema ati hataenda kwa uchaguzi kama sheria itageuzwa. Pereni jana tu siku mbili zilizokwisha, Raila alielezea wa Kenya hataenda uchaguzini kama yale maneno yote anaita irreducible demand haitakuwa imetimizwa. 2 days ago alikuwa anasema akona irreducible demand ile akonaye. Sasa jana amegeuka. Anasema sasa si irreducible, ati ni kama sheria itaguswa hataenda uchaguzi. Swali ni moja kwa NASA na mzee Raila ambaye namheshimu. Mtu akiwa mgonjwa anaetaga kwa nani? Si anaenda kwa daktari? Daktari akikuandikia dawa, hata kama dawa ni shikali, hutaki vile hiyo dawa kama dawa ni chungu kidogo, haiko na utamu, bado utameza ile dawa. Kama dawa ni kali, lazima ukunye hiyo dawa. Daktari amekuandikia.